Habari, naitwa Kelvin Melkizedek Minja, ni mwenyekiti wa jumuiya ya Watanzania waishio Thailand. Siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu, uongozi kwa niaba ya trustees umeandaa video fupi zikionyesha Watai wakiongea Kiswahili kwa ajili ya kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani. Hivyo basi, angalia video hii mpaka mwisho na ni matumaini yangu kwamba utafurahia. Asante sana. Habari yako Tanzania. Naitwa Nuha. Naitwa Nihasia. Kenuha, unaweza kusema I love you kwa Kiswahili? Nakupenda. Okay, vizuri sana. Hasia, unaweza kusema welcome kwa Kiswahili? Karibu. Okay, shukran. Okay, Nuha, unapenda Kiswahili? Ndio, napenda Kiswahili. Okay, Fatuma, unakionaje Kiswahili? Lugha nzuri sana. Okay, asante. Haya, ni Hasia. Je, ungependa kujifunza Kiswahili? Ndio, ningependa. Okay. Fatma, naomba nitaje vyakula pendwa vya Kitanzania. Ugali, wali, maharage, shafu. Aha. Kiji, yama. Dagaa, bamia. Leo nawaletia mitali. Adui, mpende. Habana, haba, hatusa, hibaba. Umoja ni nguvu. Kwaherini. Jambo mimi ni Itaifa. Jambo mimi ni Ifeo. Mambo kuwa. Habari yako nzuri. Mchana mwema. Asante. Chakula kwa sasa. Jambo. Habari yako Tanzania. Na kupenda Tanzania. Hakuna matata. Asante. Jambo, habari yako Tanzania. Mimi Itai Kromani. Mimi ni Tachoshimi. Mimi ni Thai. Nakupenda Tanzania. Asante. Jambo. Jambo. Habari yako Tanzania. Habari yako Tanzania. Mimi ni Laiwa. Mimi ni Laiwapu. Mimi ni Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo poa. Mambo poa. Shikamo baba. Shikamo baba. Shikamo mama. Shikamo mama. Kupenda? Na kupenda. Ticha nini? Ticha nini? I love you ticha nini. I love you. Okay. Na kupenda? Na kupenda. Ticha nini? Ticha nini? Naipenda. Naipenda. Tanzania. Tanzania. Naipenda. Naipenda. Thailand. Thailand. We, I love Thailand. I love Tanzania. Okay? Yeah. Shikamo baba. Shikamo mama. Shikamo mwalimu. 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 Mwa. Mwa.